in the house of the Lord. Walituambia hapa juzi alikuwa na ana exhorte kidogo mtumishi Morrison. Our brother Morrison have been in exhortes. Aleta andiko moya mu Mathayo. He came with one verse in Matthew. Alisema gisu na unakamata wengine. As you take other person. Na we hivyo hivyo. It will be like that. Utalipiwa hivyo. God will pay you back. Kama unaona watu wanashangilia. When you see people that they are shouting. Chuoni wao wazi shangilia. Why not you to join? Isaya katika nyumba ya Bwana. And in the house of the Lord. With your problems from home, even if your husband has one of yes. Hiyo ni shida. That is the problem. Lakini unapoingia kanisani. But when you come in the house of the Lord. Ujue unaleta mizigo kwa yule ambaye anaweza yote. You know that you are in the house of the Lord. Amen. Amen. Everything on him. Amen. Amen. Hata una shida zinazunguka. Even if you have so many troubles, so many problems. Unakataliwa mahali unaenda unakataliwa. They chase you everywhere. Lakini ukifika nyumbani mwa Bwana. You are in the house of the Lord. Kule mwenyewe analeta mlete mizigo yenu. Bring every problems and I will give you rest. But you are tired. But just like someone who has lost something. Apana. No. Hii ni kusaidiana. Tunakuja kanisani. We are here in the church. Hatutajilea kama wabebesi sote. We don't have to be like baby as in every time. Tunapashwa kumana kiroho. We have to grow up in this. Amen, amen. Kumana kiroho inabidi discipline. In spiritual, you have to have a discipline. Njoo hiyo jameni. That is true, my friend. Tuchikaze na Mungu atatusaidia. Let us try and God will help us. Shangwe yoyo.